Mimi na waomba. Mimi na waomba watu wa mlima, watu wa Bungoma, msihangaishwe na mambo mengi. Kaa chini uangalie mtu ni nani atakuwakilisha. Huu mlima unalisha Bungoma. Huu mlima unalisha taifa letu la Kenya kwa ujumla. Na mimi na wahakikishia, kama wabunge wako hapa, rafiki yangu Kaponja atakwambia, even my last bill in parliament, itakuonyesha Mwambu bila alikuwa anapikania wakulima.